Binti mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili ya vipindi vya Sultana iwapo ni tarehe 28. Babu Kalu anakuja kumuona Zuu na kukiria kwamba anajua mahali ni salama aliweza kuhamia na kwamba si mita chache kutoka kwa hiki kijiji. Zuu anaweza kumchapa kofi na kumwambia kwamba unaweza tuficha aje jambo kama hilo na sisi ni kama familia. Babu Kalu anaweza kumwambia kwamba Bisalama amemtuma aweze kuambia kwamba wao wajitayarishe ili aweze kwenda kula kwa msalimie. Leo pia tunamuona Bi Hua akimuomba Sada msaada wake ili aweze kuregesha uhusiano wa JJ na mamake Hua. Bi Sada anaweza kumwambia kwamba hilo ni jambo alinihusu mimi kwa vyovyote vile, niko na vita zangu kubwa kuliko uhusiano wa mama na mwanaye. Tunamuona pia ambapo Bi Sada anaweza kumuuliza Bi Asia kuhusu mipango ya ile pati ya Dida. Huwa anaweza kushangaa sana na kumwambia Sada kwamba aweze kuongea kando. Bi Sada akitaka kukataa, Bi Hua anamwambia kwamba ni kuhusu Bi Salama na anaweza kujua mahali Bi Salama aliweza kuhamia kutokana na ile mkutano wao wa mwisho waliweza kuwa nao kule nyumbani kwa Bi Salama. Baada ya Kokani kushuhudia ile gorofiano kati ya Babu Kalu na Zuu, anaweza kwenda kule uvuoni kumuona kaka na kumuuliza kwamba wapo anaweza kujua mahali waliweza kumpeleka Sultana aweze kumwambia, ama anamuuliza ama wewe ni mmoja wa hao ambao waliweza kupanga jana kumhamisha Bi Salama ili asikue na yeye Kokani. Kaka anaweza kumwambia kwamba muondokee pale, maana kuna vitu mingi kwa akili ambazo zinamsumbua kwa akili sasa, na hiyo si moja wapo. Tukiangalia familia ya Buya na Fatma, tunaona kwamba Buya anaanza kumuandikia Fatma check ya ile hela alikuwa anaitisha ili akaweze kutayarisha pati yake Dida. Fatma anaweza kufurahia, lakini upande mwingine Buya afurahi na maneno yake Bi Fatma. Na kipindi anaweza kuishia hivyo. Asanteni sana.